Na mtangazie taarifa yetu kusikuwa leo ambao ni makala speciali ya afya yako. Je, unafahamu dalili za ugonjwa wa pneumonia? Dalili za ugonjwa wa homa ya mapafu zinaingiliana na dalili za ugonjwa kama vile malaria na hata COVID-19. Jambo ambalo huenda likawachanganya watu. Hii leo kwenye makala ya afya yako tunangazia ugonjwa wa homa ya mapafu maarufu pneumonia. Pneumonia ni hali ya kuvimba kwa pafu inayoathiri hasa vifuko vya hewa vitavyo alveoli ambavyo husababishwa na maambukizi ya virusi au bakteria. So pneumonia is caused by different types of pathogens, what we call microorganisms. And the main and the commonest causes of bacteria of pneumonia are bacteria, viruses, fungi and sometimes protozoa infection, but majorly bacteria, viruses and fungi. Kila mwaka pneumonia huathiri takriban watu milioni 450 ambao ni 7% ya idadi kamili ya watu duniani na husababisha takriban vifo milioni 4. Pneumonia is a killer disease, especially for these three groups of people. One is infants. Untreated pneumonia is very lethal. Pediatrics, that is children, and we have elderly people. Pneumonia was actually some point the leading cause of death in third world countries. Mtu yoyote anaweza kuugua homa hii ya mapafu. Dalili zake ni pamoja na kupata matatizo ya kupumua, kuongezeka kwa pigo la moyo, joto mwilini, kutetemeka, kutokwa na jasho mwilini, kukohoa, maumivu kifuani, kuumwa na kichwa, kuhisi kutapika, miongoni mwa dalili zingine. Je, homa ya mapafu inatibiwa vipi? Ni muhimu kutambua dalili na mapema. Ni rahisi kutambua homa ya mapafu kwa mtoto aliye chini ya miaka 5. Anapopata matatizo ya kupumua, ni muhimu kumfikisha hospitalini haraka iwezekanavyo. A lung is infected. It only responds by producing fluid. And the fluid fills in the small air sacs, what we call alveoli. And that basically makes you cough a lot. The other one is fever. Fever is very common in pneumonia. The other one is difficult in breathing.